Akasema akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka. Kabla ya pepo kumtoka, alilia, akamtia kifafa sana, akamtia kifafa sana. Alafu pepo ndo akamtoka, naye akawa kama amekufa, Hata wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Mashaka ya namna yoyote yanamuondoa Mungu kufanya kazi. Unakuwa ni kama unaomba tu mwenyewe, unakuwa unapiga mark time tu mwenyewe. Yakobo sura ya 1 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Yakobo 1:6 mpaka 8. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu ania mbili usitasita katika njia zake zote. Petro aliambiwa na Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 na kuendelea. Wakati Petro wanafunzi walipomwona Yesu Kristo anatembea juu ya maji, Petro akasema, ni kama ni wewe Bwana, basi niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Kwa imani ile Petro akatembea juu ya maji, lakini alipouona upepo akaona mashaka. Mashaka yakamfanya nini? Yakamzamisha kwenye tatizo, yakamzamisha kwenye shida. Mtu mwenye imani anatembea juu ya matatizo. Mtu asiye na imani anazama chini ya matatizo, yanamvaa, lakini mtu mwenye imani anayakanyaga matatizo. Hizi ndio kanuni 6 za kabla ya kuingia katika maombi, ambazo ukizizingatia hizi utaona miujiza mikubwa katika maisha yako. Ukizizingatia hizi utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Na ikumbukwe, mara baada ya kanuni hizi kuna kanuni vile vile sasa za kuomba. Watu wengi wanafundishwa maombi, lakini kuna kanuni za kuomba. Hizi ni kanuni kabla ya kuingia kwenye maombi. Kabla ya kuingia kwenye maombi unatakiwa ufanye mambo haya. Baada ya kufanya mambo haya sasa, ya kuzingatia mambo haya sasa, ndipo sasa unaingia katika mtiririko wa maombi ambayo Yesu Kristo ukiyafanya hayo anajibu kwa haraka sana. Umejifunza mambo mengi. Inawezekana ukawa na maswali ya kuuliza. Unaruhusiwa. Kumbuka tuko live kupitia Holiness TV Tanzania, lakini pia kupitia ndugu Moffat. Kwa unaweza ukauliza swali lolote katika channel yoyote hapo, alafu vile vile tutajibu maswali hayo na tutakujibu kwa somo. Hatujibu tu message, hatujibu maswali kwa kujibu tu kwa kuandika, tunajibu pia kwa somo. Lakini vile vile unataka kuwa karibu na familia hii, unaruhusiwa vile vile kusema kwamba nataka niwe sehemu ya huduma hii. Uko huru. Tunahitaji watu wengi zaidi wa kufanya kazi ya Mungu. Kumbuka ukiwa unataka kuwa sehemu ya huduma hii, kumbuka hii ni huduma ya kujitolea. Hatumpi mtu hela yoyote. Sisi tunapeleka injili sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni issue ya kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hizi nyakati za mwisho ambazo kuna udanganyifu mwingi ambao tumetumwa kunyoosha na kuonyesha watu kwamba kweli ni hivi. Kwa hiyo kama unataka kuwa part ya huduma hii, unataka kuwa sehemu ya huduma hii, unataka kuwa partner wa huduma hii, vile vile unaweza kuwasiliana na sisi kupitia nambari hizi 0653 91 37 35 0653 91 37 35 au 0759 56 39 29 0759 56 39 29. Mungu akubariki sana sana sana. Nakukaribisha vile vile kanisani Jumapili hii katika kanisa la Utakatifu Holiness Church Mbagala Kilungule kwa Mangi. Kama unatafuta kweli, karibu. Kama unatafuta majengo, usikaribie.
kama unatafuta